Mwage maji ndani. Wote wana. Wote wanatembea. Jangrike ni mita mina madema ni kikelele. Okongo to mwa raibu go diyo diyo. Wanatoa kwa, kwa, kwa nini kwa lake? Ilo ngegi kani? Ilo si mwaga ichimi. Awa ina kiko tin marpin. Awino. Wilo ta mwaga yote chini. Wilo na mwaga chini. Songesha huko box. Ile side songesha huko. Na wanatembea. Wana uye na songa. Deno. Deno bicho mwa wigi. Ah, lupiji mwa kati. Kani wewe umeletewa yako? Ndiyo. Deno. Kwa kichwa. Gonga kichwa. Gonga madedi jere hivye kama. Donge kumawie no chope. Yes, sir. He may faint. He may faint? But did you faint? In a mesa mat. Goodness, kio kubwa. Do you have any delay? Have you looking at your But in what equivalent a deck, Taka was it? Do we give you? Don't go mad at work. Badi ya kufa. Badi na meza mate. But ina feel pain. Oh, na vile inafanya. Mazi ya nduwari ya makeni kwa kwa. Ya mwisho mama, imekufa imagine. You know what? Even if you let out, leave. Andy, put in work. Very low, cause serious. Very low, Kikata Kichoi can yango kia. Kata tu. Mbaila acha kuruka, isha kufa. Next. Okay, look out next. Sasa niya tunisema nzi carriage. Ah, Ningine asiga niko. Fiki binguni. Binguni na. Kiki ulipi? Nilianza kuchapu niko maji. Sami kuja jaribu. Sami bitoe gigi ya wale wapatie kata yao. Maduongo ni tosetho. Hebu ngoje maji. Ah, yuko kubwa badika live. Saenda, usagenda yule nikipinde ujue kama. Awe not take yawa. Si ndio tukao tunataka kufanya experiment. Tuweke moja kwa maji. Hapana. Naona hii ina breathe hapa. Bana, zote ziko live.
Awe no tem. Nade tu be makeno dak gaga. Sanu gili. Jema tu na. You want me to get to Gigo Epic? Kiki get Gigo Epic. I can get Epic. Don't get Gigi. You can see the way to go. Ereba, game bow, more of each other than watch me to take. I will never talk to you. Hey, what do you mean? Net, I'm no more doing no Monday. My friends, I mean, what will you, Kuba? I'll make my Gigi with a bitch. Give me a bow, more of you know. I wait, baby. I'll let you in it. See, Appa. Well, from baby, what do you want to do? In it was in a ganadi. Sir, be careful now, women. No. Good trial. Nice. Nice. But it's quite live. Are you nearly sure? Kufa. I take it. Don't I win a matter of young? I win a matter of money. Hey, you do it quite live. Did you get a good idea? Get no more to get done in my bed. Chapa. Yame kufa once. Instant. Ah, mama kini huyo mkubwa. Hey, Sami, wewe unaweza uwa. Next. Next of kina. Jezi ya pele umosh. Umosh na kazi. Sami ni mwana na uwa. Okay, wa uogopi. Nemba duwa ucha tie kuma. Despite no set out tie kuma go tie ka. Ucha na ngiel no. Baro meri ka. Mira dwa tsiri go. Singa de kiseso. Ah, Sami pogo into pieces, sinda. Akatekate hiyo kubwa, sinda. Sasa na yaribu. Hey. Yama kuru pika upangi keto kuro ya. Mwa kubona angu liyo wata. Kichwa badi inasonga. Yeah. Sami yo kitu takuuma. Aya. Ya, mara kukunia kima yima. Yama I'm not a faint lay. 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 Na songa. Oh, kuna zingine leo ileta. Juzi last ilikuwa Friday yenye nilishinda kwa nyumba. No, Thursday. Okay, go to San Diego to get you good rap. You walk there. Is those girls ningumu kutoka? Oh. Hey.
una itekere. Ngina na nyamba. Wilo bimana. Magupa ni. Ama kukani. Silei. Kata tu once. Hivyo finyilia tu. Tazoea. Na sasa ile kubwa. Karabasi ma kubwa na bese kwa paka. Bana bade ya kufa, si ndio? Si. Ebu mwagie maji tena iki. Kinini? Njini mwagie maji. Mane David ndiye bedie. Ndio sego uvi kama kama. Sisi tuko ndio ndio kitu kibora yangu ndio bali kanya. Tore, nifanye kazi. David bebe brand. Maye. Ah, sabes que corro un andar acá. Maye, ¿cómo te llamas? Maye. Ah, ¿qué te pasa? ¿Qué te pasa? No, no, slow. Slow, slow. You are slow. Kani dogi sio yuko wacha neno dwaro lakini ringa ni mangu wacha niti. Hata last time siku ikula. Ndio venye ina imagine ina mfupa. Na ni tamu. Last time siku kwa tena mood za samaki. Eh, I know you like nielewa ina ni mfupa mimi. Ndio ni kero. Ndio ni ndio ndio. Ona kwa mimi. Kama ile. Ya last. Ingina vino biro weka sadi. Eh, ungina one go kwangu. Danga kwangu kiba. Kwangu. Kama dogo si. Dogo ni dogo si. Oh, iko ngina ngogo si. Eh. Ili wati ngina chigini ga toka grech. Ili kori iwa ga iwa ta. Bimulio. Bimulio gibe. Eh, ngi kwa nengo. Davin shika hiyo kubwa. Guza tu. Guza tu hata hiyo ndogo. Ne, oh, minadi. Kumuma mkono. Yeye kaka diwe na sende kanyo. Ah, sende na sende. Ndio ndogo jiji kuni. Vigano siga gongu simu niko kwa betiga. Ndio beti. Yeye mara sende. Yeni chunya ngi chuna yeno seluok na sende. Kimako gigi to gidu. Eh, hebu jaribu kushika. Kimako video. Eh, mimi niko kwa video. Labi shika na mkono. Ama hata hii, hata hii. Sio hiyo. Eh, hiyo. Dongo da kimake gidueti. Mani gidueti, mani uko. Hebu nimwekie saidia mdomo. Podi, podi. Bado. Mwagia maji. Maji inaiamsha. Hebu mwagia maji. Maji inaiamsha sasa. Imeenda ya. Hata ndotoka kwa mradi tu. Oromo yawe. Ukiingiza hapo kwa sufuria. Hoho. Hai, lakini ni tamu. Zangine ndo siku ikula last time. Au kuikula. Bwana alitegea. Ona hiyo body ina breathe, ona. Ti ngaduka. Haya shi. Shido. Ya baila ndio naruka wako. Hayo naona, ona. Na hiyo ndio ilikatwa wa kwanza. Eh? Wewe lenye ngi mara mara te kone ngai. Kuro da koma kiwe donge. Teko ne, yes, ne kine. Ndio ngi madoti mwasani. Voila. Ngi madoti. Hapo ndio sensitive.
Onge gima do timo sani. Eh beba. Osebatin. Woila, izile kitungu kake ngado cha idwa tet mabus mageka. Ngadwa. Ni una ngadwa ji kitungu ivo. Tuna ni mangade wago pile. Didiambo. Eh. Hana. Iparunu okiyai. Inwange igitipenite. Vruta box uko mbele. Akana kwanga hadi iwe. Ili kokoto. Ma. Kupu ama ndogo? Kani kikima kinyari kanyari wenu na? Hey, yao. Yo, mina tengeneza. Hey, eru nga adiyue. Kari, ibiye na? Mateka, we know the bell. Awino, the bell. What did you do? The war. Manong, what did you do? Manong, what did you do? Can you take in si mnajaribu tu mama ndo za kikota sito mie jamo eh pala temo bitu utabeba. Nilete, awena wangada nga nagini watiku. Mwanze na hiyo kubwa kwanza. Iyi. Mm. Kani mwanyal, mwuse tu awena. Aragol gigo. Iluoro ngado? Kani mwanyal, mwuse tu awena. Kutiyotani nga nga yesutiyotani nga nga. Kata. Iye, hiyo kubwa na isha kufa. Otiyota linga linga, yes, otiyota linga linga. Era tiyeko. Yes, yes, yes. Hmm. Ito kore madakonga diye gigi nito. Hmm? Ya. Kati ima na ituwa ni jiko. Eh? Yes, yes, yes. Opot-pot na mama. Dugin tingin. Eh, amin ibang ka lugu lueta. Amin ibang ka lugu lueta kore ka. Ano yeye ready ya katikati pia inatolewa. Mm. Mm.
dik ni don ma sa ya di pala wa dik bin ma nandi na ri be ngi ku kama yo Iyo ndogo. Iyo umekata. 200. Ikate tu into pieces mingi. Neto tu makamas. Soup ne kende. Upoto na madu. Budo ka do ngam ni ngam. Ah, wanga de ngam bi tiya la stubborn. Na hizo ni nini? Hey. Bado nashika kitu. Eh. Kandi kiki hiyo kigolo bado. Ni samaki tu. Ndio tu bado. Voice. Kan beri apa katedo? Pasal, kau kena nama kita am lagi kiri. Mana yang dah kasih pun? Jadi ni mama mau kedua. Bukan. Nanti nanti lang mandi mama. Oh, aku kini rindu dia. Meto bela bela kiselas. Next. Susan, ¿qué es eso? ¿Qué es eso?